ahenge na usiu mruenda ya renga omhono mruya ubusu rango mhono ake mrumshi hawo mhono ake mrumme boya wona lo na usiu ya lo nerve ya lo shoke ya lo fashe yenda rango mhono haubusu hamwambia wana mahadisi wema hamwambia wana makalima wema hamwambia wana ngongo wema hata emrumme wola awe mrumshe wola wo usiulawa harjie mrumahe wandiso hadisi na furaha basi mruo womengoni mo wandu wa mbevoni mtuambi hadisi mengoni mo wandu wa mbevoni basi mtume sallallahu alaihi wasallam ya zamba ngabo sahaba wambwa abidhari lagafari Abi Dharr al-Ghaffari wa shi hadithi la Abi Dharr al-Ghaffari shi harambi tu basi wa harambi yengu rengo kango ndo ya hundre mrumshake ngena usiu alafu ya mzinga ro mhono ya ubusu ya ndiso mwambiwa na mahadisi wema yimtina na makalima wema wa mahaba 19 wede mwanzo wangu wede mrumsha wangu nga mwanzo ntwanze tso tsinda wewe jawe mrumshake ya tsehe ya jibiwe zabari ndi ili ya joka harimo wandu ambe boni Abu Dharr rambiyo ngo yafanye shabu dharri hata jonja bo mlango jua bu assalamu alaykum haparese mrumshake katsinerve aibo haparese mrumshake katsina usi Haparise mru mshe katina usi. Haparise mru mshe katina usi. Ukati nerve kati fashe. Aibo, Abi Dharr. Iba mzoko fanya. Kutifikila mzoko jani unrenge na usi unge nerve. Alafu ni mfwaria. Inambia na urogo tawala ni mfwaria. Tajiviweze hamuzila we nike mru ambevo. Abi Dharr. Iba no. Aibo. Abi Dharr. Fikira. Reme fikira ta. Abi Dharr. Ambaiwa. Kairi ni mheza usi uza mvu. Ngani mhezo usi uza mvu ili ndini mfwarie Abu Dharr hajinerve handisobabuha mrumsha haya panamba urende kutijije hajinerve handisobabuha balaitatatata mrumsha nerve haya yuburu urende yabansirende mimbrina kansibano nsona ndogo yurende ngotso rama hiyo kubalangwe kusudi kwanza mheze usi ili ya joho mfwarie mabetana na undreze yake yafanyeza la mtumiamba handiso mheze usi mrumsha haya nerve haya tinerve uchuchu wababuha udababu wana tijidi nchibabansirende mrumsha nerve Abi Dharr rambiyo hende Enda mkalanti za kote. Abi Dharr enda mkalanti za kote. Hamzinga rumu hono la mrumusha. Haubusu. Habuso la mrumusha. Handiso faria wa la mrumusha. Mrumusha haya boje. Mrumusha haya bonga weje. Mrumusha habano. Hani wala Abi Dharr wala sohaba mtume. Handiso ile. Wala mrumusha hangu wano chao. La Abi Dharr sohaba wano zi mrumusha. Wano tikai honzi ya ni hotu fikirata. Wano zao. Shahitwa shangu ngo juode mrumusha wano hanza wano. Handiso vumi za mrumusha. Hamba ya lama hadisi wano. Mrumusha hajiri wano iso te. Abi Dharr mrumusha habi wano urende. Sabu wana jesti wano nja paro wawo na bo Abi Dharr. Wana jesti wano nja wawo na iwano urende jeleo. Abi Dharr amba wanotisha mtume hamba haina mriendo dahoni ya parise mru msha au mru ma ulo na usiu mri ya rongo mhono ya ubusu mri ya mwambia na makalima wema wema to usiu wa lawa basi uo mru ambevoni mungu ni mweze sifaza hono ambevoni mwishi lusilamu jie yuzo ngizo ukazizi mru katule ni mwana katule ni mru msha katule wadzimu ayo mru msha hausiu mru katule nda yata ya rongo mhono ubusu mru ambia na makalima kabati hata kabati na makalima wema kabata tofuaria ikimrumma hausi abamrumsha katina jana imrumma hausi wakanso bandane basabamrumsha aja imrumsha mwangalia ngumwangalia hele dzitsa yeah ngumwangalia mwangalia bale mrumma hausi bale mrumsha jua kabale mrumenge na usiu imrumsha katina jana bale mrumme hajua kamrumsha hausi bale mrumma fanya mrumsha hausi ungenerve mrumsha imrumma aja parsa mrumsha ngena usiu bale katina aja abamrumme mrumsha katina aja wale mrumme katina aja bale mrumwangalia yeah Tunangalia fikiri kabla mimi naja naye. Na usiu, mtimzadao. Mtimbabao, ha? Ana mtimbabao, mtimzadao. Jino ni hizo usiu tijini ni. La. Tijao. Ikawo nimru mshako wa usiu. Ikawo nimru maho ngena usiu. Mruka jirendeba hukari wena usiu. Babo, enyama ijagash. Ikeni semru maho ya usiu. Weba howeto jirende ukabala wa usiu. Ya wenyama ijagash. Ekeni semru maho baho ya hausi ubo mrumushi. Mrumushi bade la kawandu mfariye shango jino so kabala. Wende mwenda usi uwa hongo nzo ujinerve uwe usi u. Yawe nyama injagash.
yenyama injaga shi. Asima mre wane mwana nyamzima hausi umrembe ya mre mfari wabiana makalima wema ya mjibizi ya wadimansi ya wadu. Wadimane mfaida ya ndola ndo wana makalima. Wadimane mfaida ya ndola doto wanwale wadzima. Wanwado hadisi. Wadimane makalima wanwambiana mahadisi wema. Shikaba ndotola la basondo jumjumu. Yo hata zengu huzoto jumjumu. Yo hata zembuzi zoto jumjumu. Zembuzi zoto jumjumu. Yo hata paha. Sito lalari shele paha wale ndo mbiyo nila jumjumu. Shaba nundola ya ukamwanada mulo nakili wa hadisi mbadi, wakemna santima. Eka ndola kitina santima. Yotu ndola. Ndola lazima ikane santima. Ila yambwao ihsasi. Eka kabati ihsasi. Eshihindi. Eshihindi yohambwa ihsasi. Ihsasi. Eka kutina santima ni mbumusha ukabano hausiu. Banu katina usiu, banemru mshangu ajibiwa, banemru mshangu kajajibiwa, banemna rongo na rongo mrumeshe kajajibiwa, banemna rongo na rongo mrumeshe kajajibiwa, banemna nilio inu mrumeshe katianlezi, banemna, eka kutina ihsasi iyo, eka kutina ihsasi iyo, ya udo sante wakale mrumeshangu abange, ani wekujua wakate mrumeshe hausiu, wekujua wakate ajibiwa, wekujua wakate atujibiwa, wekujua kabale mrumeshe ngutabiwa, ani wekutina tamna ihsasi oro honu, wawusante wakale mrumeshe wakale mnaira loyunu, katianlezi, nimna loyunu katajibiwa, nimna loyunu, kutina iyo, ya abo basi, ya abo yundo laje, ya abo nyama injagash, ya abo nyama injagash, ya ukakutina mna ihsasi, yunga mzuka ni ihsasi, rohu doka na mna santima tuwa ihsasi, ya wakati ndo wala ngekana ubaraka ya ndo wala ngekana umahaba imuanzani mleluwana hawkeni mrugena esas ngeina santima esas hii yunde ilambo piyari hii ilambo mahabati hii ilambo mahabati hii mahabati hii ilambo ishk piyari ar mahabati ishk piyari ar mahabati tumeradil wakatosa ya mrumushengi hamande roho hao hawe mrumushasa umrendende roho vake mrumeha urenga urendende roho tumeradil tumeraja abosa umrendende maisha hao tumeradil tumeraja yani husanga we pagal he husahula teka seta sababu nda he husanga we pagal he pagal pagal sheka kabati ehsasi kabati ya boje ya boje. No, tichafu. Sheka mra hausi ngo tuambaka abu ya mferao. Mra nerveha yu ya mferao. Awe kuna mba santima, kuna mba ehisasi, kutina tabaidimi. Yue nyama injagash. Ayuzo na mkerati. Bawe nyama injagash. Narendele enimero kati au wakatusa. Uyesa ilaresta yun minuita. Ribakisha na yun minuita. Kiresta, sibakisha na dakika nzima ndia baki. Dakanzi mandi ya baki. Ye parti numero kati enzima ya baki inu ranzori eleze numero kati. Numero kati ya baki. Rahani jainji ya numero kata mfubu mnakiso mtiti banda woni njie inu. Mnakiso mtiti banda woni fumbwe yane rezie. Nanrongo mnakiso mtiti nambe e katriyemu komisa umvarete. Dako? Usilamu lazima wenunu. Waketi na ukariti. No, usilamu lazima. Banuke na tokiri. Matamutumi hazamba. Mba saa mfasa. Ngabo siku harjomba darasa onruwa lile wa shemeze. Ngabo siku anuwa jute. Yudi na mnahedi. Matumi ni hamba mba saa mfasa. Nganzo wake wakati. Wanduwa zirohozi lindinde wa lile wa shemeze. Wakena wakati. Yerohe burdi himba. Watina kwa fanya madami. Shake na tokiri zenda darasa pia. Tu. No. Wakati nga juhamba rite uhara. Wakati nga rujuhamba shazi ndongozi kefikihi kairibatu. Ilina mna hewe dunia. Ayuzo, rana janjari mweni merokati ya wakati bakisha na yun minute kirest. Ile resta yun minute. Yabaki, yun minute kirest. Waka mrumbaba. Waka mwaname. E mwaname hui, ye bakhili. Ye kasaidia o wanahai. Msujwa kangizu wabawo kaziti. Wanaume, walola, shau kwa naha janu wanahau. Woku wasaidia wanahau. Woku wajuku wanangu wala kwa tuhula, katujua ke mwanange mnono katimnono, nsujua kangizo ukaziti. Zahe, Allah wala, nsujua kamjua namba kangizo ukaziti, nsujua. Waandru woko, walola, shawo kwa jini, woku hafiliha, yeka tahajui ke mwanangulo, yeka hamana ni mzati, yeto zite mwana. Ishe mwanamu, ba ni mruma, mrumsha, yeka mwana ni mrumsha ahu, yonfera hayu, she mwana, weka njia, mruka dota mwana harimu umani. Wanate kamrungu mano ni mrumshe,
mrukafanya namne mwana doona besho mrumafanya naye au mrumshafanya naye ngo mrongozo mrunja fukoni kubandaya e mwana tishie yatsione ukamdzadza hele ya mbaba heusi zokatsirenga e kamdzadze ngo rongozwe mrumao ngo mrongozo naye e mwana ngo shio ya umalesimai abongo someswe mwana ya juhenizo e kemwinyile da hongure motari yawe mwana hazahe ngudore mem na dance utsila umwe mwana ukavanungo zino ko wende ware mare ngoma kuremele tari vaha juhazini afa kuti komla umuje kureme tari e mwana juhazini le tari yabo kuti komla umuje kuna ka komla umuhata aizo basi nganza basi vakamurumbaba nsujo kange zotapa kamwe na mme halola sha yerohwai ye bakhili bakhili swa ye kanzamba hindu ya hahe yave mndu ate mwana yeka mbenjema nsujo kange zokazitsiji yekamba yuka pre wana wale maele ne sardini ngiyo ngizo kwa zetu wa wandu mababaka liyo mrungo ndo halim njema njema na mwana he katina jana ngizo kwa zetu siji kuchuparisa mrungo ndo halindro maele ntibe mitu zimema na vale mwana hata katujo kebala halia ukajala ya katujo kebale mwana he ngulo katujo mwana havaya katujo mwana kama kia ya tuju sinya kwa toar fikike lima tulazima sambwa basi mbaba uo yu hadisi ya dambu Abu Karkush mjona ngale zina wadobi Abu Karkush woyimbaba wambwa Abu Karkushi Abu Karkush Abu Karkushi Abu Karkushi bo Abu Karkushi woyimbaba boko yena roho nziru humrumbo hamna riali yomru fanjao Abu Karkushi umru fanjao rufanja humru tsombo ha diero homhononi uyomru mshengu jo babu hata imru mshengu jo mweleza hata bala ngo jetskanza jao bala yabungu jo vira hula hata mpaka ushindo mweleza Abu Karkush basi yeupihesha hula normali wali alafenda hulunkuhu na nyama hayeha o wanawa lala wasiwuha nge hajuha 3 dimate hali yenyama nenkuhu o wanahe watijuhula ngojoka ilo kweli Abu Karkush na mwishile mna kiso uo ngena mbe nimero 5 rjouzia nga batawala tsobo fambe nimero 5 tamba nga joka mbe nimero 5 rjouzia sha ishe mna kiso uo ngena mbe nimero 5 rezi ya mwono bi Abu Karkush basola Abu Karkush yeu kapre wanawa le male mahafu na sardini na ndini yeye ayehenyama ya jale bo masihu Abu Karkush ndongo awata basa wo ulazema ukotinajonwana hawo katinaje ndani zema yuhe mwana yakatinaje ke mwana lindo kajala ndo samfu wo awata ba uchindale ndo rande jaje yambie mwana he renge friti ule na bale kajala friti yali mayele alinyama alintini uchinda hulaje yambie mwana he towe mele ya jana ushofe subhanallah alazim Mshadisi bala halindro shangwa mbiwe mwana ukana towa enyama yemba maele ya jana iloho konjilateri ushofe towa ushofe subhanallah towa ushofe gutowa ushofe Mshadisi gutowa ushofe la hawla la quwwata illa billah basola Abu Karkush osukula hende ha hulunku na kudume de lambwa wo kuku ahuluku kuku ahulule kukulila hulukuku lunukudume ahulunkuhu haitsinzi hailekeza haivisi hataremwa bakuli habaya habalimna bakuli wola hendebo bandani dosalo wakabiro bandani bala hatiye mna nkuhu wola ola Abu Karkush abalo Abu Karkush Abu Karkush habaliye wola mna nyama wola nkuhu ila ilekeza ajabo bandani habu wale banda bala yarumwe mna biro hatiya yeha yale maele ne sardini no wana ya fuwa si uhe ya juhe 3 di matin ya renge mkuhu ilala yeche yotona wa baba wa tijiji mrum baba utu mwanzale yeshe wana katina haja enda hata daraja ngo tata zwemba mkuhu ujo ula weche shawe mwana kutina janae uka halindo uka jalando no Abu Karkush yambu Abu Karkush alafu hayehemba nyama alafu enda lala ne mrumshi hambiye mndu mshahuka ngarjo ujuha 3 di mate nsijobolewa ni juhen lemba nkuhu ya hangu njohenda homsirini
alafura hawe jalala tawajoswalela inshabala wali nguanzu walale hayehila mbankuhu hatoisha mru ya rema wa mlangu tuturu hodi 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 Abu Karkusha jangalia haparisa wala mjeni wala mjeni visit ya mjeni wala haka wajilia lazime mjeni ya laloda hodi ya mjeni ngulalo hoda honi na kabati bahanu wala la hoda honi itoti nubandani shetanda shahe mjeni nubandani na bala wala mbaba Karkush hailanya ilankuhu haitia harima bakuli hatia harima le biro nubandani ya abu kabati bahanu wala mbaba Karkush wala abu Karkush abu Karkush hendarengi mbama elea kabaki na mbasardini ya kabaki ajani kemjeni hali kajato watambanku hubala abu Karkush kajarenga mbanku hubala ya ni kemjeni ya hala haendamu ni kambama elena sardini na balange na mkuhu ya kamili ya tinzwa ya ilekeza ya iha alafuija emjeni mwanzo alale mbwa masala ya zidi emjeni mwanzo alale kabatiba nwola la tosida bala na balandu balwe mkuhu na edu anzato we mkuhu emjeni mwujoona na kena ukire mjena wane mkuhu ila ya tile na wali swama elena sardini emjeni wana walala emjeni kana mkubalu kabansi lima la sardini na mkuhu zainu kana welewa wala Abu Karkush hambia wala mjenu kabo mjenu kairi uje unje hofuko ni kake mrumushe ulale nulale bobandani bami hanza ntukuza mjeni tajali humruhuze mrumushe hamba hindu nge nguambie mjeni anjo fuko nalale hulahe mrumushe no ya yala lebobandani ile mjeni atajone mbanku wanuo hambwa zombilo. Ujwa zombilo. Zombilo, chunde shibushi. Anao mtengash. Misi ulu anarana yu. Zombilo. Anao mahi zombilo yu ulu karakore. Ulu zombilo, yule ulu lailai. Izmis manangi. Manangnazi yu, mande ya mzaha vula. Mande ya mkarakara vula. Mboko hizi mtonda vula mtano. Falela hiyu mangalale vula yu mihina. Izi miambi madamnazi mtonda vula mtano. Iti mikurana raha. Timila mahai izi mahazu vula aya. Iti mila mahai. Izi zombilo. Kabaru yu. Yu kabaru maventi. Yu kabaru maventi. Yu kabaru. Yu timi kabaru karati. Yu kabaru maventi. Yomro mba zombilo. Eshibushi yomba zombilo. Deshibushi. Bahi zombilo. Wede mrumme ikawo. Ye kakana haja. Ye uranze mrumma. Emrumshe. Emrumshe ndado jihuza. No muhimu ya balemna riala jodahoni. Yani mrumme kana uparu uzisa. Engu jahonde mrumshe aliwo mwenje. Mrumshe aliwe nyumba. Mrumshe atanga. Emrumme katina haja. Kana uzisa waka. Yibali mapesa waka uliwo mwenje anu ya unrunda hu. Jame. Yikutina haja nisho. Wolambwa zombilo. Yani mrumusha haransiwa. Mrumusha kezoanyo. We mrumme zombilo. Mrumme zombilo. We tuwa kantingu lulalwe rewa. Yani ya ukiri mrumusha saidi ya mrumahe. Ya ukiri. Patujo shanga ya. Ya ukiri mrumusha. Ke mrumme katina. Ya mrumusha ujua saidi ya mrumahe. Izo zijira. Hata mtume sala mazijiri. Mtazatu Khadija. Haka usaidi ya mtume. Mtume kajakana. Mtazatu Khadija. Haka usaidi ya mtume. Kumtume kajakana. Ya ukiri. Mratu jodo tsimbula mreka mrumusha saidi ya mrumushe. Awa saidi mrumme ukiri. Mruma saidi mrumusha ukiri. Shawala zombilo. Woye ikatulinda saidiwa. Zombilo wa hakanti ngujibiwa. Ya mrumusha dobele hija. Ya katumuzisa. Ya inu huende hujumjumlo iho. Mkatina haja. Ya ba huende ure mwazinru iho. Msanfu. Umuhima tulibale hija. Astaghfirullah al-azim. Woye mrumme shunga. Woye mrumme zombilo. Woye Abu Karkush. Woye hambwa Abu Karkush. Abu Karkush nsiyendo Abu Karkush. Abu Karkush. Umuhimu yani nguambiyo mjeni. Ukanjaho fukoni iho. Ulalene mrumusho fukoni. Mimi nlalebo bandani. Bombami hanza ntukuze mjeni. Mjeni. Nafe Abu Karkush. Ngawe primrumusha huarengo no uhunde mapesa. Ngawe primrumusha huarengo no uhunde bahindu. Yo hatwari. Wangu walo primrumusha huarengo wado jenda. Warengo no muhimu atsudo nikewa. Yastaghfirullah al-azim. Mguna rahuni banga sari muamaji maleni. Yinitsi nyangu. Abu Karkush. Bas. Alafu wala Abu Karkush. Hambiye mjenu kashe. Karadhi bo. Abu mwana maa Abu Karkush.
Bantsi na ujua. Sina ujua nlale hufuko na ke mrumshe. Anjazwe ya mastahiyamu. Sao subuti lale mrumsha. Manawe nedu nzalale mrumsha. Hoya wata watasi. Ya hoya wajujirika.